Wewe mwinyi umesemwa. Lakini niseme kuhusu Hussein Mwinyi. Mimi namfahamu. Hussein Mwinyi ni tofauti sana na vijana na watoto wengi wa wakubwa. Mwinyi hajaubeba urais wa baba yake. Nasema uongo? Ni kijana mpole. Ana heshima. Ana ukarimu wa hali ya juu. Na ndio maana hata hapa katika kushukuru, hakuanza kumshukuru baba yake. Ameanza na Mkapa, akaja na Kikwete, akaja akanishukuru mimi, akamalizia baba yake. Mwinyi ni tofauti. Mwinyi ni tofauti. Nataka niwape siri moja ambayo sijawahi kuwapa hapa. Na sikutakiwa kuzungumza hapa, lakini leo naisema. Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wao wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio kweli. Mama Samia asingekuwa mwana mama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu. Lakini muelewe ndugu zangu, ukishindanishwa na mama utashindwa tu. Na wakina mama siku zote wanatushinda sisi wanaume. Wanatushinda kwa mambo mengi. Nasema uongo ndugu zangu? Wakina mama mpo? Wakina mama safi? Na ndio maana nikamwambia Mwinyi, Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi. Na ndio maana nilipotaja jina lake, huyu mama alianza kulia, kwa sababu nilikuwa sijamueleza kama atakuwa mgombea mwenza. Mwinyi Hussein alikaa kimya. Alitulia kijana wa watu. Hakulalamika. Akarizika, akatanguliza Mungu kwamba Mungu siku moja yupo. Nikamteua kuwa waziri wa ulinzi, kama ambavyo alikuwa ameteuliwa na mzee Kikwete. Waziri unayeweza kumkabidhi majeshi yote, ni lazima wewe unamwamini sana. Na huyu amekuwa waziri wa ulinzi nafikiri miaka 10. Miaka 9. Majeshi yote. Miaka 11. Mzee Kikwete ananiambia 6 kwake, 5 kwangu. Lakini kule jeshini walimheshimu huyu. Tafuteni mwanajeshi yoyote mumuulize. Ametulia, hakugombana na wanajeshi, alisimamia usalama wa nchi hii. Kwa hiyo nitamshangaa sana mtu ambaye anaweza akasimama na kusema huyu hatoshi. Amesimamia mizinga, mabomu yote, hakuyachezea vibaya, leo asitoshe kutawala Zanzibar.
Mwenye oye. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu wa Zanzibari, na hili nasema kwa dhati, na yeye amezungumza hapa, sio mpore, ana hekima na ana unyenyekevu mkubwa, anajua kutunza moyo wake, ni mnyenyekevu sana. Lakini mimi naamini kama atachaguliwa, kama atachaguliwa Mwinyi, kama atachaguliwa, Zanzibar oye, mtayaona matokeo. Na mimi ni waombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kazikazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari. Mtafanikiwa. Lakini hata hivyo, Huseni Mwinyi mimi namzidi umri. Mimi nimezaliwa 59, yeye amezaliwa 66. Amezaliwa baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ni damu mpya. Nitasikitika sana kama mtanichagulia mtu anayonizidi umri kila siku niwe na salimu shikamoo shikamoo shikamoo. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano, ukienda kule unaanza shikamoo mheshimiwa. Inachosha. Inatia aibu. Kanichagulieni mtu ambaye na mimi nitajisikia raha. Hawa wote walioko mbele hapa wananizidi umri. Mzee Kikwete ananizidi umri. Na ndio maana hakutaka rais wa kumlipresi au anamzidi yeye umri. Ndio maana tunaanguka shikamo hapa, shikamo mzee, shikamo, shikamo. Mzee Mkapa anamzidi umri Kikwete. Lakini mzee Mkapa naye anazidiwa umri na Mwinyi. Kwa hiyo shikamo hapa zinaenda sawa sawa. Musinichagulie shikamo huko Zanzibar. Nitapata shida ndugu zangu. Na mimi nataka nikija Zanzibar nije kwa raha zote. Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, Mwinyi kama mtamchagua, Mwinyi kama mtamchagua kwa mashirikiano mema yote ya pamoja, nataka niwaambie Zanzibar itapaa zaidi. Na mimi nitamsaidia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu ninajua ni mdogo wangu. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia hamjakosea. Nikushukuru sana Mheshimiwa Sheni kwa kuongoza kikao vizuri sana kule Zanzibar. Ni kwa mjibu wa katiba na sheria. Wapo wengine wanasema watu wanachagua masultani. Mwinyi ndiye ameanza kugombea sasa hivi. Ni nani sultani? Anayegombea kila mwaka au aliyegombea mara moja na akachaguliwa?
CCM oyee!